Hivyo mama unajiona wewe ni nani? Kuna unajionaje? Unajiona wewe ni nani? Ninavyojiona ndio kama unavyoniona. Hivi wewe ni wa kumkamata Milasha na kutuma watu wako huko wamkamate, waende wampige, wamtese, wamuumize. Unajionaje hasa? Sikiliza nikwambie kitu. Hilo swala la Milasha mimi sihusiki chochote. Hilo swala uliongea ni geni kwangu. Sihusiki swala la Milasha, si unanielewa? Maya. Unakataa nini? Hivi umesahau ile siku ile tukio kutoka kunichoma kisu? Jioni yake sio ulituma vijana wako ili waje wanitekemie. Una uhakika na unachokiongea? Maya sikiliza. Kama ni mjini wenzako tumewahi kufika mjini. Yaani tumekutangulia. Wewe si unajita mtoto wa mjini kwa kujua wanaume? Kujua pombe zote vijana wote unawajua wewe unajita mtoto wa mjini. Wenzako mitaa yote tunaijua. Barabara zote za mtaa tunazijua. Na kwenye swala la kupigana tuko vizuri. Nina uwezo wa kufanyia kitu kibaya. Yaani nina uwezo wa kufanyia kitu kibaya ambacho utakuja kusahau kwenye maisha yako. Sijui unanielewa. Yaani kama ni ngumi ninaweza. Kama ni mitama ninaweza. Sasa unataka kufanya nini? Fanya unachokitaka. Hebu nishikie hapo. Sijui nimuonyeshe huyu. Nionyeshe. Wewe unajiona nani? Unataka kufanya nini? Hivi unaiona style niloisuka? Tazama nilivyosuka. Nimesuka kingumi ngumi. Unajua unaitwaje huo msuko? Yaani wewe mwenyewe uliosuka ujui huo msuko unaitwaje? Unaitwa crazy girl. Crazy girl, oh, muone. Hii inaitwa fido dido. Sikia basi. Kitakachokuja kukutokea. Tusilaumiane. Mshahara mzuri sana. Hamtakuja kuamini. Mzigo upo wa kutosha kiasi chochote na maanisha. Ndio shaka, hiyo imeisha kabisa. Nakutegemea blaza. Habari yako? Mambo fresh, naongea na Miss Cute hapo. Yeah, naongea na nani? Nambi. Nilikuwa na shida kuonana na wewe face to face. Okay, usijali, nitakutumia location. Okay, poa.
nisikilize vizuri. Tena kwa makini. Sijakuita hapa kwa ajili ya kuja kuangalia uzuri wako. Nimekuita hapa nataka nijue mdogo wangu yuko wapi. Kuhusu mdogo wako? Mimi sijui. Isipokuwa mara ya mwisho nilipomkuta mdogo wako na mume wangu, kiukweli nilichukua maamuzi magumu sana. Ila kuhusu mdogo wako, mimi sijui. Nisikize kwa makini. Narudia tena, nisikize kwa makini. Huu ni uhai wa mtu. Habari za mume huwezi uzito huwezi kuupima na uhai wa mtu. Na nilichukulia poa kwa sababu tabia za mdogo wangu mimi nasijua. Baada ya mdogo wangu kuto kuonekana muda mrefu, sikuwa na hofu sana kwa sababu namjua vizuri tabia zake. Hivyo nilihisi anaweza kuwa tu yupo maeneo fulani fulani anaojua mwenyewe. Kama utakumbuka ulichokiongea siku ile, kwa mdogo wangu akirudia tena kumfuatilia mumeo, utamfanya kitu zaidi ya kile ulichomfanya. Cha kwanza unatakiwa ujue hapa unaongea na nani. Pili, ujue unachokiongea kitu gani. Nimeshakwambia kuhusu mdogo wako sijui. Ukuchukua maamuzi kipindi hicho nilipoleta taarifa zangu kuhusu mume wangu na mdogo wako uje kuniwakia leo, nimekwambia sijui. Sasa basi, sikutishi. Nahitaji kujua mdogo wangu yuko wapi. Basi hivyo, nikigundua mwenyewe mdogo wangu uko naye, utalitaja jina la marehemu babangu mzazi na utaniambia alizikwa wapi. I'm a bad man. I'm off. Thanks. Kwa nini unanikimbia? Nisamehe blaza. Kwa nini mimi baada ya kuita unanikimbia? Una maana gani? Tulio, sitaki maneno, sitaki fujo. Nisikilize mimi nasema nini. Umeelewa vizuri eh? Nawaambiaga ipo siku nitaonesha show mtaani, nakuwa muamini. Sasa leo unaonesha show. Yaani leo nakuwa. Unanijua vizuri, si ndio? Mimi nani? Mimi kakake Maya, si ndio eh? Sasa nisikilize vizuri. Kila siku nawaambia kwamba ipo siku nitaonesha show mtaani, nakuwa muamini. Sasa nisikilize vizuri. Basi sema. Kwa nini unanikimbia? Unanikimbia kwa sababu unajua matukio yako. Tukio la kwanza, nilimshawishi mdogo wangu
atatoa pesa ndani kwangu napoangaika mimi kuitafuta ile pesa. Naangaika mimi kutafuta pesa afa naletea nyie mkafanye mambo ya kipumbavu. Hilo ni tukio la kwanza, lakini la pili wewe unahusika kumchukua mdogo wangu na kumpeleka sijui ni wapi. Kazi mliopewa na yule mwanamke anajifanya Mr. Mpumbavu yule. Sasa sikiliza nikwambie. Inuka, uniambie vizuri. Nisemeka, inuka. Nisemeka. Sasa ni hivi sikiliza. Sawa. Kuwa na amani. Ndio. Mdogo wangu nimpeleka wapi? Niambie. Nitakwambia. Nitakwambia. Kwa chambua.